かがさ、癖の気持ち。Hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. Niliwaambia ndakuwa naonyesha vitu na update every week. This is our new stock. Naona sasa tuko na beauty. Angalia shop iko loaded. Kuna vitu mingi. We have wigs, we have beauty products, tuko na kila kitu. Watu wangu, kujeni muone vitu mzuri. As you can see, our shop is loaded, our shop is full. Tuko na hadi headband. Hebu angalie pale juu, acha niwazumie muone kidogo. Tuko na hizo ni headbands mzuri. Tuko na wigs, kila kitu iko. Unaona hiyo shop. Ujeni, tutawapatia services mzuri. Kuna hii wig holder. Usiache ati nywele yako inakaa tu hivyo. No. After kutoa wig, kuna hii wig holder ama wig stand, wenye tu nataka kuiita. Ukikuja kwa shop nitakuonyesha kuiassemble. Ni kitu poa. Unaweka, unavalisha wig yako after kuitoa. Okay, so zile ni brush, kuna Dove shower gel, kuna Hobby shower gel, kuna Sea Bar.